So hiyo ndio barabara yetu. Watu wa Nyandarua tunakubaliana? Tutatembea pamoja? Munasema niunde serikali ingine ya kuunganisha Kenya mzima yenye itaunganisha Kenya mzima? Hebu nione kwa mikono wala anasema hiyo muna... lakini mutaniombea ndio nipange vizuri, na Mungu anisaidie ndio Kenya iunganike. Asante sana. So mimi nataka niseme asante. Mimi nimefika hapa Nyandarua siku ya leo. Nataka nimshukuru viongozi wenu wote, MCA wetu wa hapa. Alinitafuta sana akaniambia karibuni, karibu kabisa. Mjumbe wetu Bwana Gachagua ambaye alipanga tukafika hapa, na viongozi hawa wote, governor wetu huyu Methu pia alinitafuta kwa simu akaniambia karibu sana. Na mimi na deputy wangu tukasema lazima tufike hapa nyumbani. Si ndio? Na wewe Gachagua, jenga nyumba haraka wewe, waje kusema maneno. Sasa. Ama na magani? Si huyu jamaa ajenge nyumba hapa? Alafu akuje tukuje hapo tufanye ndio tukitoka hapa tungeenda tukule kitu. Sasa unaona vile ametuweka hasara. Na mimi nataka pia, huyu mama county ni mtu ya kunisumbua kila wakati. Huyu nikikaa kidogo anafika ofisi, tunaenda Nyandarua lini? Sasa najaribu kumwambia si tulitoka juzi, anasema hapana, wamama wamesema urudi tena. So nirudi tena? Haya, pengine hata nyinyi wewe Gachagua. Sasa wewe ulikuja ukajitafutia shamba peke yako hapa na mimi? Ama mimi pia nitafute mgonda? Mutanipangia? Ndio nikuwe hata jirani hata mimi? Haya basi, nitajipanga polepole. Nione nani atanisaidia tuishi Nyandarua. Imesemekana hii Nyandarua watu walitoka Nyeri, wengine walitoka Kiambu, wengine walitoka Murang'a. Kwani mtu mmoja akitoka Eldoret atakuwa na makosa? So otherwise mimi nimeshukuru sana watu wa Nyandarua, na mimi nataka niwahakikishie Kenya iko imara. Tutasimamia Kenya iwe sawa sawa, na hatuwezi kukubali Kenya iharibiwe na fujo. Mambo ya kupiga mambo ya kuharibu mali ya watu, kuchoma maduka, kuvunja sheria, hiyo itaturudisha nyuma kama taifa. We cannot have a country that is run by chaos and confusion. We must be firm, we must be decisive in making sure that Kenya goes forward. Kwa hivyo, asanteni sana, nimefurahi sana. Sasa unajua mambo yamebadilika kidogo. Imesemekana sasa mambo ya kanisa tuweke maneno kidogo. Na mimi nakubali. Tupunguze nini? Maneno kanisani. Hawa wahubiri watuhubirie neno la Mungu. Na hata kuna watu wametusukuma sana ati hata harambee muache kanisani. Sasa tumeuliza hii kanisa itajengwa namna gani? Lakini uzuri hiyo sheria italetwa kwenu kwa ile public participation. Si hii ndio mtasema? Taratibu ile tutaweka ndio tuwe na taratibu mzuri. Ndio ufisadi isingie kanisani, ukora isingie kanisani, lakini tuendelee kujenga kanisa kwa taratibu ambayo iko na heshima ya neno la Mungu. Si namna hiyo? Kwa hivyo hii kanisa yenu, mimi naona mmeng'ang'ana. Imebaki kidogo . Sasa hiyo mali imebaki ni yangu. Sasa wewe Gachagua upangane na ule priest, mfanye hesabu ni shilingi ngapi, munipatie niandike check, muendelee nimalize hiyo kanisa. Otherwise, ndugu zangu, watu wa Nyandarua, mimi nimeshukuru sana. Nawaletea salamu nyingi. Nililala nyumbani jana ya watoto wangu na mke wangu, mnapokea? Basi. Na nyinyi pia mkirudi nyumbani, msalimie watoto wenu, wazee wenu, na bibi zenu, na mandugu zetu.
Mwathani amurathime. Asante. Bwana Yesu asifiwe.